Tunaenda vizuri. Bwana Mungu nashanga kabisa. Thank you friends you live. Uzitukuta nyuma. Bwana Mungu nashanga kabisa. Give me friends you live. Iko juu sana. Iko juu sana. Na mmeenda pamoja hapo. Hapa hii nafasi. Keweka kaseni sako hivi. Acha ni wafundishe kidogo. Hata mimi ni mwalimu. Mama hapa hivi. Kaseni sako. Kaseni sako. Uko mbali sana. Hakikishe. Bwana Mungu nashanga kabisa. Ikibiki rinjinzi yolivyo. Tango mami tunga mnetu kutia. Tio wanyopa umeko wako. Bwana Mungu nashanga kabisa.
bagaimana. Haleluya. Basi wape waimbaji makofi mazuri tena. Haleluya. Thank you very much. Praise and worship. Nyinyi kweli ni askari. Nyinyi kweli ni askari wa Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Hawa watumishi wa Mungu wamesimama hapo masaa mengi wakilitukuza jina la Bwana, na wengine umri wao pia kama mama Meshak, kama wanaona kama msichana. Mungu amemfanya ku ame renew the strength. Ame renew strength ama ametengeza nguvu zake. Haleluya. Naomba nipate mkarimane hapa na tutaweza kuendelea. Natukuza jina la Bwana asubuhi ya leo kwa matendo makubwa ambayo amefanya. Haleluya. Amen. Wale ni mara yao ya kwanza pamoja nasi katika ibada hii, karibuni na katika nyumba ya Bwana. Karibu ili tukaweze kuunganika katika ibada ya leo. Nimefurahia kuona kila mmoja wenu. Nimefurahia kuona nyuso zenu. Nimefurahia kuona yale Mungu amewatendea. Hallelujah. It is another day that the Lord has meant for us. Ili tukaweze kufurahia na kutukuza jina la Bwana. Na Bwana ametenda. Hallelujah. Hebu nione ni wangapi ambao ni mara yao ya kwanza kuwa pamoja nasi katika ibada ya leo. Wainue tu mikono yao. Inua mkono wako kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi. Thank you very much sister. Nimeona pia kuna ndugu mwingine pale. Karibuni sana. Karibuni sana. Hallelujah. Naomba tu simama tu mahali pale ulipo. Simama tu na miguu yako. Aha, tukaweze kuwashangilia, tukashangilia Bwana kwa hawa wanjili hawa wapendwa. Mtapata muda tu pia kwa kutusalimieni na baada ibada ama tunapokuwa tukimaliza ibada. Thank you very much. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu. Amen. Amen. Naona kuna wengi wanaendelea kutuangalia sehemu mbalimbali za nchi hii ya Kenya, na hata wengine wako nje ya nchi hii. Nataka niweze kuchukua fursa hii nikaweze kuwakaribisha wale ambao wanaelewa na lugha ya Swahili katika jina la Yesu Kristo. Karibuni sana katika ibada ya leo ambayo Mungu atakwenda kusungumza. Inyo ndemo ya thojo thaithini wo mondo langa ino notunenea. Haleluya. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Genesis chapter number 4. Ibuku ni ama mbele ile kilungu chaka na. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa ananisungumzia usiku uliopita. Peke nono mpeba mudhe wanga yuno nene ya kiwizo ni kithelu. Na nikasikia kabisa haya ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tukaweze kujifundisha neno la Bwana kwa pamoja. Na newe na usiotu tuwebundisi teto ya ngaitwe pamwe. Katika kitabu cha Genesis chapter number 4 verse number 15. Kilunguchaka na musosuwe kumina itano. Kuna maandiko ambayo nataka tuwe ya some pale. Pe maandiko nguenda hindi tusome pa u. Amen, amen, amen. Okay. And the Lord said unto him, therefore, whosoever slay Cain, vengeance shall be taken on him sevenfold. And the Lord set a mark upon Cain, lest any find him should not kill him. Na Yova amuya kondu wa u oula ukowa Kaini nuka ibaniwa kondu mwanza. Na Yova akamwikia Kaini uvano kana oula ukamwithia ndaka amuwae. Na Kaini aumambe wa Yova na atuandhi anoti kale ya umeliloni wa suwa ya eteni. Naomba tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Asai sitwani ya Yesu Kristo. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa matendo makubwa ambayo umetenda ndani ya maisha yetu. Tutongia mbeki kwa nondo amekoma usenya ala wiki. Pigania vita mbalimbali wiki nzima. Noto kiteta makome kibadukane chuma. Na leo tumeunganika katika haya madhambao. Na umonde ni tuwa kwa atania kithembe. Ili ya kwamba tukakutukuze tukalibariki jina lako. Nikana tukautaye na tukia dimesitwa ya kwa mabwana ukazungumze nasi. Tuwapo ya nikanoka tunenemu ya iyo. Kwa lugha ambayo kila mmoja wetu taweza kuwe. Kwa kithiomo kila hivyo ndhe tutuana kuelewa. Ninaomba ibada hii kawe ibada speciali. Udhaidhi umi ukethiwe udhaidhi wa mwanya. Bayo Mungu kutukuta nasi. Bala uudhi ukomana na itungai. Katika jina la Yesu. Sietwani ya Yesu. Amen. Amen. Muzifunguze, muzifanya anything katika vyombo. Muika kwa tange miyo. Yeah, but because tungetaka tuwe na sauti nzuri. Nondo tuenda tuwezi wanawasi ya museo. Neno ama. Kwa hiyo speaker. Neno ambalo tumesoma katika kitabu cha Genesis, ndeto sisi tuasome buku ni mwambelelio. Ni neno ambayo Roho Mtakatifu wa Mungu amezungumza nami sana. Ni ndeto bebo wa mudhiu angai withiwe ainene nyonakwa. Na ni neno ambayo Mungu ataweza kutuhudumia kabisa. Na nini sikana ngai no to dio to kumanesa. Hiyo distortion sitaki kuisikia. Muangalie distortion. Amen. Amen. Sasa huyu Kaini. Ninaamini tunaelewa Kaini. Tunamjua. Ni swani ya Kaini tumuisionesa. Kaini alikuwa na ndugu yake Abeli. Aina mwana anyawe eta wa Abeli. Hawa ni ndugu wawili tu katika uzo wa dunia. Asu ni ando elemasiani we. Ambao walikuwa na title deed. Ala ya dunia nzima. Alama ina title deed ya ndenima. Walikuwa na title deed ya dunia nzima. Maina title deed ya ndenima. America. Africa. Tuseme Europe yote. Europe. Asia yote. Asia. Hiyo inji nzima yote ilikuwa mikononi mwa hawa wawili. Dunia ni mayaili omeli. Na Biblia nasema Biblia na hawa ndugu wawili wakaenda katika madhabahu ya Bwana. Na anasaeli madhi kidhembeo ni changai. Wakaenda katika madhabahu ya Bwana kumuambudu Mungu kwa zaka zao. Kila mwe adhikudhaidha ngai na ndhembo siyake. Na kila mmoja alikuwa amejiamini na kujitolea sana ili akwamba akampe Mungu ibada inayo mpendeza. Kilo mwene wezi kita na kiyumi ya vionikanaka nenge nga yu thaithi kulo mwene. Na Biblia nasema na Kaini akampa imbada. Na Kaini aumia odhaithi wake. Abeli akaanza akapeana imbada mbele za Bwana. Abeli aumia odhaithi wake mbele wa ngai. Hatimaye naye Kaini akapeana yake hivyo. Na ke Kaini oka na kiyumi odhaithi wake. Na Biblia nasema sasa imbada ya Kaini haikukumbalika. Na indi udhaidhi wa Kaini wa embakwete likilikapea wangai. Kaini akakasirika sana. Na Kaini athatamono. Akawa na ghadhabu ya juu sana. Edhi wana uthatu munene mono. Na katika ile ghadhabu yake iliyowaka sana. Na thatita ndhini wa uthiliku munene. Kwa maana imbada yake haija kumbalika. Nondo udhaidhi yake imekumbalika. Udhaidhi wake ndo unetikilika ili wa maana inyani we tikiliki tembe wa ngai. Hapo hasira ikawaka. Bau akapata ni udhili kumonene mono. Na akaamua kumoa ndugu yake. Na banga no amoa mwana inya. Can you imagine? No swania. The only brother dunia nzima. Mana inya ola waiweka iulu andhi. Dunia nzima the only brother. Mana inya wae oweka yulu andhi. Uyu Kaini amemua Abeli. Kaini amukelela Abeli amua. Kuna vitu viwili ambavyo nasoma kupitia andithi hii. Pesi endo ilingu soma kumangewa nino. Oh. Menini inaendelea? Sima inakuja inaenda. Aha. Okay. Kitu cha kwanza ondoambe. Kitu cha kwanza ondoambe ambacho kilimpata Kaini. Ula wamkwatie Kaini. Wachana na hasira. Hasira ni sawa. Ni sawa. Lakini kuna vitu viwili ambavyo
vili muandama. Kuna maroho mawili yaliye muandama huyu Kaini. Be maondo ele alama musumbikie Kaini. Na njambo la kwanza, nondo ambe, sijui nitaita nini kwa lugha ya Kiswahili, kwa Kiswahili, yani Kaini ye yuki ekamba Kaini ale akuyanewa nondo la wona ndembo yake ni ya makweti kileka la mwana inyane yeti kilonenga hii ewa wo mwingi mono na ewa ausuwa ni pride ewa ausuwa ni ngadeo Kaini akakosa kutosheleka na yale aliona baada ya kutoa sadaka zao. Ana alikuwa nataka imbada yake tu ikumbalike na usowa nimezimbio na minga thelele. Na badala ya kumuendea ndugu yake na kumuuliza njinsi amefanya na bandu ba thenge mwana inyamo kulia undu wekie ili imbada yake ikaweza kukumbalika nikanande mbo yake zitikilike. Sasa kukawa na shida kwethi wana dhina yeye akwenda kuuliza ndugu yake wenda adhi ukulia mwana inya mashauri yale ambayo atafanya ili imbada yake ikumbalike. Utawa undu withi wa ekite ni kanande mbaya keke tikilika. Kali yake kukawa na spirit of pride. Indi akwatwa ni mezimbio na metolio. Na hiyo ndio ilimuzuia kwenda kwa ndugu yake kwa njia ya unyenyekevu amuulize ni jinsi gani ambavyo amefanya ama atakayofanya ibada yake ikubalike. Na metolio ya mosi yanda kadhi kwa mwana inyaka mukulie kila kitu miende mbo yake yetikilika mbe wanga. Hii ni spirit ambayo imetembea dunia nzima na angamiza watu wengi sana. Uni beba huu tembea yulu wande na nominate andwa ingi. Spirit of pride imeangamiza watu wengi mno. Beba wa metolio ominate andwa ingi yulu wande. Na ninaomba Mungu mbade imbada ama kabla tujamaliza imbada ya leo. Na niboya ngaini kana tutaminate wadhaidi wao mondi. Mwambia Mungu deal with the spirit of pride in me. Tukatabia ngai niwe kwe beba wa metolio ndini wakwa. No, deal with the spirit of pride in me. Wengai mina na nathayo wa mitulio ndeni wangoya kwa. Listen to me, church. Bidu kesiye kanisa. The spirit of pride. Beba wa mitulio. Uwa inaingia ama uwa ndani ya mwanandamu. Utu wa wendeni wa mondo. Na siya tia kwamba in that way na tikwethe wakanawe eka la maisha asuma kwetulia. Dani nga inda miumba emekende ni waku nikana wetulazia ni aeki it is like a singino yesikana nemeta singino gane meta chao icho ni kitu kiliwekwa ndani yetu lakini akikuwekwa ili tuwe tunajikweza ngaiombie naye kiande ni waitu nikana nono ni it's like a sensor. Hii ni sensor Mungu aliumba akaweka ndani yetu ndini wa madhayo maito iliowe kwa dani ya maisha yetu ile tutabasiaka na bema undumana tuwa ile kuikanganeza inayotuambia ya kwamba ni kuna mambo tunayostahili kufanya vizuri nele kutabasia panandu nekaneza inayokuambia pia pengine haujafanya vizuri. Amen, amen. Na yunga inda miumba nekana mundu pride leo kile naimo sumbika. Mungu hakuumba kiburi akakiweka ndani yetu ili ikaweze kutawala. Hii ni sensa ambayo Mungu aliweka ndani yako ili uone yale umefanya vizuri na yale haujafanya vizuri. Bali ni sensa ambayo iliwekwa ndani yetu ili tuone tumefanya vizuri au la hatujafanya vizuri. Amen, amen. Na kama tumefanya vizuri, iwapo tumefanya nesa, tunampa Mungu utukufu. Tuimu tai vya ngai. Tusipofanya vizuri, tayemagwe kanesa. Tunauliza ni jinsi gani ambavyo tutaweza kufanya vizuri. Tuyekulia makolio tukulie ni hata tutaona kuikanga nesanga. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo huyu ndugu Manasoyo basi aliona ibada yake haijakumaliwa na Mungu. Ono dhaidi wake timu etikiliku kwa ngai. Akaamua ndani yake hata uliza wa mtu. Na asienye ndikulia mondo. Atandil na yule ambaye amefanya ibada imekumbalika mbele za Bwana. Ili nika kuona na nolo dhaidi wake wetikili kilembe wa ngai. Na akamuinukia the only brother na akamuua. Na kila mwana asa mwana inya wake ula ayoweka yulu andi na mwa. Hapo unaweza ukajiuliza maswali mengi. Na indi bauno utona kwekulia makulia mainge. Kwa nini alimuua?
We owaiye mwana inyaki na kama amemuua nje ibada yake itakumbalika na ndiye amuua au adhidi wake ni wete kilika mbe wangai because he needed some training nondo ni wenda ama ni wio maundu mana so that he can over his service unto the Lord nikana au miothukumi wake kula kwingai and God will accept him no yete wawe mwetekele kumbe wangai lakini yoyo Indi unda aika Lakini alimuinukia ndugu yake na akamuua Okili ile mwana inya na eka umua Hallelujah Hallelujah Sasa nataka tuangalie Nienda indi tu sisye Katika story hiyo Ndini wange wesu Alipo muua Biblia nasema Damu ya Abeli Ikamulilia Mungu kutoka mbingu Kutoka chini kwenda mbinguni Amina kuwa mwana inya Abeli Ndakame ya mwana Amen Amen Kaini alipokuja akawekwa alama. Ila Kaini wekiwe obano. Na alipowekwa alama na yekiwe obano mara hiyo akawa peaceless. Ikumilela ndatika isu mugo wake watoloka. Na akaondoka katika macho ya Mungu. Na yebe tanga udhioni wa Ngai. Na akaenda in eastern of Eden na in a place known as Nod. Na dhinga liko ya umililoni wa suwa wa monda wa eteni bala beta wa noti Na maandiko yanasema Na kila yeyote atakaoona hiyo alama atakuwa katika uzo wa dunia Na kila mondo weo na ubanosu dhio ni waku ndakesa ukua In other words, kuna alama ambazo Mungu anaweka ndani ya maisha yetu Kuhuni kuona ni kuya alama nkaiwi kia dhini wa madhayu maitu Na pia kuna alama ambayo shetani naye Naweka ndani maisha ya mwanadamu Na kesa tani ya yele kanyayiki ya moba nondhini wa madhayo ma Na leo hii nataka tuende ndivai Ama tuelewe na tujue Na umundi ni endai ndi tumanena Tujichunguze tuangalie ni alama gani iliyowekwa ndani ya maisha ya kwako Tuisisi ya tumanene alama nyao ila sindhini wa madhayo maitu Because you are the way you are today Ondo tuilia umundi Because of the mark that God has put in you Nondo wa alama ilanga iwe kete ndini waku A mark that devil has put in your life Kano ila yikete ni satani dhayo ni waku Because we have only two ways Nondo tuyonanzia ile We have only two ways Ziano ile Not three ways, we have only two sides Onati tatu ziano ile There were only two sides of the cross Vai ngaliko o ile ngelanione And these two cross, these two sides of cross. Nangaliko isu siyele. One was the actually one was the obedient thief who repented. Mondo ola wetisia weki onondo imwewe. And the other one was the arrogant thief. Namondo nge mungendo who never repented. Ola utai etikila kwetia weki o akupula. Only two sites in the Bible. Tendeni wangaliko ilendeni wambibilia. That is where the servant of the Lord Moses. Yep. That is where the chino. That is where the servant of the Lord Moses. Na kiuni chombo tu kumwangai Moses. Talked to the children of Israel. Waneni na nama Israeli. And he told them. Nama tabia. We have two ways. We have only two. Tinanzia oile two. Two. Zia oile. Obeying the Lord. Mwedukezie Yova. And he will bless you. Nakamuadima. Choose life. Nubaita ayo Oh choose death Kanamwe nubio kikuo Tell your neighbor we have only two ways Kwa atabia mwanana utuyo nanzia ile Hallelujah Amen Jia ni mbili Ziano ile tu We have a mark of Satan Jino bano wa satani And there is a mark of our God Na beo bano wa ngai wa ito And before the end of the service Na tuithi umino thaithi I pray that you understand what kind of mark in you Niboya nikano kaelewe nubano wiba windi ni waku Could be is a mark of the enemy No kuithi wa wibano wa mumaitha satani We won't deal with the mark of the enemy Nitu udhikwana na nubano suwa mumaitha In the name of Jesus Christ Isitwa ni ya Yesu Christo Because mark is very important Nondo ubano ni kiendu kiki tumi muno We all know about mark Nitu isi yulua ubano Ona andwala Tuya kamba nitu isi Pe ubano wa sii Wale Nobano wa edhanga Nobano wa mutei Tunaelewa ya kwamba kuna alama tofauti kulingana na
bari yako na yunga inatu zede timina save ziyo mombe wekuwe nuba no weba wekiwe kana weketwe either weketwe engai kana weketwe neze imo. Mungu akatusaidia siku ya leo tukatambue zile alama zimewekwa ndani yetu, tujue kama ni alama ya Mungu ama ni alama ya shetani. Na ngai noto mea satani, na Mungu hutumia shetani pia ndio mwana wake, kwa sababu pia ni mwanae, ni kiumbe chake, ni kiumbe chake. No mutumea, Mungu hutumia shetani ni kana discipline ili akaweze kuadhibu. Na hiyo kitu mipolo waizie ono kasema mwana za atweka kingendile ndugu akikaidi nane ngano balawe shetani apatiane kwake shetani ni kana adhenwe ili shetani akaweze kumuadhibu dai wake utetheke ili nafsi yake ikaweze kuokoka. Kwa shetani no teve ya ziangai uya wake. Kwa hivyo shetani mara nyingine usaidia Mungu katika kazi yake, ni kiumbe cha ngai, kwa maana yeye ni kiumbe chake Mwenyezi Mungu. Haleluya, amen. Kwa hivyo pastor tawavetia, unafikiri pastor amekosea? Ai munene kwa tune. Shetani alikuwa na cheo pale mbinguni. Mawazia ndema umabalawe. Sauti zote zilitoka kwake. O kile kwa kukuza soprano ya yuma na tena lanze yomono. Akiinua mkono huu soprano inatoka ile ya juu sana. O kile kwa huko ungembezi ya yuma ila mwezo. Akiinua ile ingine besi inatoka ile kali kabisa. Na yila wazizi ona ni waende ya mono. Na wakati alipo gudua ya kwamba ameendelea vizuri, kila kienu ngugeta senza, ile senza yake, ila wasenzi ethe ayu ezilite katika hali ya juu sana. Wakati alipojiona ya kwamba ako juu vizuri, aje ayu ni okilane kalekivila changai, kasema sasa hapo nimefika, nimebakisha kukalia tu kiti cha Mungu na nitakikalia. Aje ni okilaju ne kalekivila changai, nitajinua, nitaketi katika kile kiti chake Baba Mungu. That is according to the book of Ezekiel, kulingana na kitabu cha Ezekiel. The five high wheels of the devil, zile the five high wheels of the devil, kula kwenda makwenda atano ma satani matulu. Aje neokela neka nye nawezaiba mundu ina nye kisikia mkila wakati mimi no mana ninyo nye mimi utanitambua, mimi unigundui, unitambui pena dena na shida, utajua ya kwamba kuna shida pale, pena problem, kuna shida pale, pena dena kuna shida pale. Nye ndevo nye mimi nisipokuepo, mimi nisipokuepo, nye mimi no mbeze ninyo nye, wewe unatitambua mimi. We manaba ube na dena, tambua ya kwamba kuna shida pale. Bwana asifiwe sana, amen. Nani Biblia ya Asia? Biblia yasema alongwa na ekiwa ubano, akafukuzwa alafu katiliwa alama. Ubano huo, ile alama ekiwa ni kana mundu onaweva amuona ona ubano, ilitiwa ili yeyote amuonapo ataone ile alama. Nenda kwa Asia, ubano ula wekitwe ni ngai, ile alama umewekwa na Mungu ni uoneka, inaonekana ni uoneka nando, uonekana na watu, ni uoneka ni maimo, uonekana na mapepo pia, makaumana wanakutambua. Uwanola wikitwe satani, ile alama imewekwa na shetani, ni uoneka nando, uonekana na watu, ni uoneka ona ninga the same, uonekana pia na Mungu, ona maimo ni mawona, mashetani pia wanaiona ile alama. Edukesia, sikilize, nijo kitu mi anyuma kelaiko na anyuma bangi, ndiyo sababu wavuta bangi na sigara. Munenge dakika itano, mpe dakika tano, mwadi zabale kienda safari, umaiba amu imombaza, tokeni hapa nendeli kule Mombasa. Munenge only 5 minutes, mpe dakika tano tu. No kwata nana emake, atapata marafiki zake na wenzake na maimu boya kelevete, na watamuomba kiberiti na majeka lande na esa mono manywe na maichonga, wataketi vizuri sana wavute na pia wachonge. Nundu andoazu ni anasa, kwa sababu wao ni wandugu pale, pe connection ziepo pe ubanomoni, kuna unganisho, kuna alama ambayo wameona. Ona mukadhiva ubanozi uoneka, popote wendapo ile alama utaiona, na wendwe zaikuwe gelebete, na wewe uwezi ukaitishwa kiberiti.
Muandete na mo. Ukitembea na wao, kuna mtu atakuomba kibariti. Jao kwa janzili. Ya kuwasha ile sigara. Pe alama mene. Kuna alama wanaona pale. Hallelujah. Amen. Pe alama yoneka. Kuna alama inaonekana. Wikidwa satanic na wikidwa ingai. Alama yoneka. Kiwe imetiliwa na Mungu ama imetiliwa na shetani itaonekana. Na yuba noweke wa. Alama ikatiliwa. Wewe kiwabana na Kaini, katiliwa katika kipaji cha Kaini. Nikana anuma mona mama ne huyu ni Kaini. Ili wote wa mwanao wajue huyu ndiye Kaini. Na mayere kana nake. Na wawachane naye. Primi na save ziebe andunga hiyo nuweke alama. Tukimaliza ibada ya leo kuna watu watatiliwa alama. Na alama ile satani waki yende ne wo eneo diotilwa. Na ile alama iliyotiliwa na shetani itaenda kukatika sio yeye bano ningai. Na utiwe alama na Mungu. Wewe maimo makona makama na uyutiwo. Pata mashetani wakikuona wanatambua ya kwamba huyu si wetu. Maimo makona makama na eno eno ni wrong number. Wakikuona wanasema hii ni wrong number. Ezietu ani ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kaini yake wao bano. Kaini katiwa alama. Na medadayo ndaila Kaini wekalile dayo. Na katika ile miaka Kaini alidishi duniani. Paia ndo mamu kila nondo ni maonao bano. Hakuna yeyote aliyemuinukia kumuua kwa maana alikuwa ametiliwa alama. Na satani ni waona ubano ula wae uluwa Kaini. Hata shetani mwenyewe alikuwa naona ile alama iliyokuwa juu ya Kaini. Hallelujah. Hallelujah. Peo bano wiki awa. Kuna alama inatiliwa. No bano uyu. Na ile alama era wikite ubano wa jimo yani jimo ikwikite ubano wayo iwapo ni alama ya kishetani identification ni ya kutambulikana with hawa na wadhiba kienda popote pema undumana kuna mambo utalea kumona ukosi kuona nondo ni wake ubano kwa maana unayo alama. Siku ya leo ningetaka niubiri kwa muda usio mrefu sana. Lakini maondo manene. Lakini mambo yaliyo makuu. Hebu kuone Luka kilungu cha miongwele. Luka sura 20. Waambie mstari wa miongwele na mwanza. Luka 20 kuanzia 27. Pabe ngewa. Kuna hadithi hapa. Na ngewena. Na ya mundu muka umwe. Hii ni hadithi ya mama mmoja. Watu aitwae mume wake. Alioleka na mume wake. Na atwae mume wake. Alipooleka na yule mume wake. Wamonie emwetu na amotwa. Yule mume aliyemuona akiwa msichana na akamuoa. Ndai kala nake mubaka. Makazi ya mwana onoma. Hawakuweza kupata mtoto pamoja. Na Biblia yazia. Biblia inasema. Mume wake wande yule mume wake akwa akafa matakwatile mwana akafa kabla wapate mtoto akwa akafa kabla wapate mtoto nange wenu ni ezikiwe hadithi ilijulikana ni ezikiwe na asitokai ilijulikana wasitokai na neema yake baba Yesu mamukuli angewayo dhayucho basi akaja kuuliza Yesu juu ya mambo ya ufufuo mamu yabe mundu muka wakamwambia kuna mama mmoja hapa na majake ngana manena ula wago walikuwa anasema ukweli si uongo mundu mukoni tumwezi endwane yaitu huyu mama twamjua ni mmoja katika kijiji chetu na mundu mukoni watwaiwe huyu mwanamke alioleka ni watwaiwe musie alioleka katika boma fulani muzi wae na aume mwanza katika boma ilokuwa na wana lola wa mutwaite wambe na alie mwewa wa kwanza akwa matakwatite kana akafa kabla wapate mtoto na nundu kithi ocha yudi chai na kwa sababu mila ya wadu ilikuwa kile tajana azama itu mangalikuwe ya western ke. Ilikuwa kama mila ya watu wa kule magharibi mundu akwa mtu akifa twaite mundu muka akiwa ameoa mke wake sawa ni mwana inya ula watiala yule mke wake aliridhiwa na ndugu yake aliyekuwa hai Biblia yasema uzu wake ile
huyo wapili na mumesia na akiakwa na huyo wapili pia akafa baada ya kumoa yule mwanamke aliyekuwa amewachwa mjane. Nenda uko ni alama unduzikiwa na yule. Nataka nikuonyeshe vile alama zinatiliwa. May they make it for the purpose of ministry ya uimone. Wanakuwa ametiliwa alama kwa ajili ya huduma ya kuzimu. Na mekila bando na wako kila mahali. Maenda mpaka makanisani. Wanaenda mpaka hata makanisani. Maenda mpaka maomba none. Wanaenda hata mikutano ya kanisa. Andwala zatani wameki yovano. Waliotiwa alama na shetani. Nikana mateta siya uya wake yuluande. Ili wafanye kazi yake hapa duniani. Nolu zatani aizia ndaka avya eweka. Kwa maana shetani aliamua hata chomeka peke yake. No waka avya na timu yake la wake angia. Akasema ni lazima awe na timu ambayo hata chomeka nayo. Na kila mwenda umanesia umbono nani wa umundu. Kinacho nisababisha nifunze hili siku ya leo. Umanesia umanesio yu nikana mwanaza mwetuasa wiku. Kuweneza. Na funza ili funza diposa ndugu kaweze kuchitambua vizuri. Ulisisia nubano weba wikitwe. Ujichitambe vizuri. Ujichitambe vizuri. Wikitwe satani. Kwa maana kama ujatiliwa alama ya Mungu umetiliwa alama ya shetani. Utotna utuika Mr. Nowhere. Auwezi ukawa mahali popote. Kwa paingaliko ya neutral. Kwa maana kwa Mungu hakuna upande wa katikati. Kwa angai. Ne era we mubyo kana we mubo. Kwa Mungu ni uwe moto ama uwe baridi. Na yumwanake wambe akwa kijana ataziaita mwana. Kijana wa kwanza kafa kabla kupata mwana na huyo mwanamke. Ula mwitwaza amewe the second boy. Yule dada kachukuliwa na kijana wa pili. Nake akwa ona mataziaita kana. Naye kafa pia kabla wapate mtoto. Mondo mko ai wa ndolo. Huyu mwanamke alikuwa wakichaa. Ai wa ndolo. Alikuwa wakichaa. Na maile na mamu mamie tena. Na wangalimtambua kitambo. Na tuna ndo mamu the mbosu. Na tuna watu wakichaa. Ando mandolo. Watu wakichaa. Meki wovaro na majida amezi. Ambao walitiwa alama na shetani na wajui. Kwa katoto waka aliga kendone. Watatu kaingia pale pale tu. Kamuita sweetie. Kamuita sweetheart. My wife. Akamuita mke wangu. Matembea ndi zemye yeleka nene tatu kwa my wife. Wakatembea miezi miwili mitatu. Alasi ya kana. Hawa kupata mtoto ama pamoja. Na geeti nea. Aye pia kafa. Maina ilaso wanga iwe bubwa. Wakaimba wakati parapanda Italia. Na the wambola kuineto wadi. Akateremisha pole pole. Wakana na kalika kendone. Wanne pia kaja kawa yule mwanamke. Amutwane kalangania. Kamuawa wakaishi pamoja kwa muda. Na ke etinea. Naye pia kafuata pale. Ona mara ziaite kana. Kafuata kifo baada ya kupata mtoto pia. Mbedugezie kanisa. Nisikilizeni kanisa. Andwala obe methi na mononono maitha meze karane obe. Watu walofungwa na shetani wako na shida maana watumbui kama wamefungwa. Ukeza ona mundu anduka, ona andwala ngeondeme manduka. Ukiona muenda wazimu atakuambia wale wengine muenda wazimu. Akula ziandwa kwa watu manu matia amaliku. Anauliza kwani watu wote ni wajinga wanaacha mali kila mahali. Matia mali kila mahali. Wanaangusha angusha mali kila mahali. Na wona idea wakotete. Na ndio sababu anaenda anaokota ili anaita mali. Kete mubuko. Anaweka kwa mfuko akifikiri ni mali ambayo miangusha angusha kila mahali. Ona ando alame kume manduka. Anafikiri wale watu wengine ni wenda wazimu kwa sababu wanaangusha angusha mali na manoti pale barabarani. Wale kazi siye ndokuwa vyote. Wanaangusha mali pe barabarani. Nogeza umu ya ni wanduka. Na ukimambia ye ni mwenda wazimu. Akwe aie. Takuambia apana misi mwenda wazimu. Wee sawa nuwe wena dena. Wewe uko na wazimu wewe. Anake yao ndeba yu mwe wa ama nakana. Mundu mokol ni wandolo. Awa ndugu hakuna yote aliyetambua ya kwamba huyu mwanamke ni mwana kichaa. Atuawa mbaka atuawa niwa. Tanda tu. Akaolewa mpaka wa mwanza. Kaolewa mpaka na yule wa saba. Na yeye dai mukamba atumea utumea zindo na ni watu tewaziana. Na kama angalikuwa mkamba wangesema ndio mundu mkoni watu tamusi amina. Wangesema kwamba huyu mwanamke alifika katika boma akamaliza wana wote. Na ngeziana zionde zia kodewa mudangane kamusi. Si watoto wote wameingizwa mchangani. Oh nde ni madhikwa. Wote wamezikwa. Na bazo ma life history nzio mono.
Na life history kasoma vizuri. Aziwe mwaka wa ngilie mwe na maana kenda na miongo nana na itano. Kazalikana mda fulani fulani fulani. Na yu ni watia bate kano na kamwa. Na amekufa lakini hajawacha mtoto yeyote. Kai aiye dhayo wake usovione. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Wame wakeli wakaratu mainete wadiosu. Wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho. Iyolo jizili owita aliuka. Yuloji inakaa vile vile ilikuwa ya yule wa kwanza. Na yumo ndomokoa ama nombea kadi nombeno. Mwanamke huyu alikuwa anahama nyumba ya huyu anaenda nyumba ya yule mwingine tu katika boma moja. Nengi ndapo wae wa mbe na agwa. Si ameolewa na yule wa kwanza akaaga dunia. Na nana sia. Na hajapata mtoto yoyote. Aidha wae wa kele. Anaoleka na yule wa pili. Aidha manombezi ya yuke no. Anahama kwa ile nyumba anaingia kwa ile ya wa pili. Baka mina aume mwanza. Akamaliza wana saba wa ile boma. Roya ina hiyo ishindwe. Beba wa mudembosi usindwe bio. Katika njina la Yesu. Isietwa ni ya Yesu Kristo. Na boma ya isa umana kana ya alama. Na watu hawakutambua ya kwamba huyu mama alikuwa na alama ya kishetani. Ano mamu ikambedu kezia. Vijana nisikilizeni vizuri. Ni uzeo kutua. Ni vizuri kuoa. Mwe, kutoa mwe tuzue nda utoa balave mudhuko miangai. Ni vizuri kumpeleka huyo binti unataka kuoa mbele ya mtumishi wa Mungu. Nikana kuwe ili akaweze kui. Na izizi alama nondo alama imwe yonekanga. Ili akaweze kumtambua na kutambua zile alama ambazo zimewekwa. Zindini wakamulu kamundu muga ka. Aone huyo binti alama alionayo. Ama nene ya kuthi, danane ya kwa. Ajue ni ili ya kishetani ama ni ya Mungu. Nundo ya dhewa ya kiwe shetani za ele umwa. Kwa sababu kama iliwekwa na shetani inastahili kufukuzwa. Nikana mwetu ya tiyale e mwetu, uwe vye kila wene. Ili binti, wene abaki binti bila alama ya kishetani. Nijoke tumio mwende uke na matena maingi ndeno wa mesi. Na ndiyo sababu kuna shida nyingi sana katika jamii. Nondo kila kitu iwebo ni alama ya uimone. Kwa maana iliyopelekwa ni alama ya kuzimu. Na ndo ama inaweza kuikuwa. Na watu hawajaweza kutambua. Hallelujah. Hallelujah. Yana mwanza siadela. Watoto saba wa mzee wakaaga wakaisha. Mwaito. Inyawazia naithi mwanza aya medhoi. Mama mzazi Madela mutwe. Kalia machozi yote ya kamwisha. Maiminwa ni kamundo moka kaetwe. Wanamalizwa na bibi mmoja. Kaa mwana. Binti mmoja alieletwe pale nyumbani na mtoto mmoja. Kumbe moja. Eno vano. Kumbe yule binti ya larama. Kila kinu chonde chaunga mamusie. Kila kitu kikasimama katika ile boma. Destiny ya musiozu ya adela. Na mwisho wa ile jamii ukaangamia kabisa. Kwa sababu ya alama iliyowekwa. Nondo wapano weki wendini wa mondo mukosu. We ama ukweke. Kwa nini yu binti ya kuwa anakufa? Na binda yuko ya ukimwi. Na uwa wakati ya kukuwa na ukimwi. Aewe karia. Eti kuna. Na kuwa. Eti kuna karia. Ama ukweke. Kwa nini ya kufa? Andu mwanza. Mebetete, mebetete, mebetete. Watu saba wanakufa. Kwa nini huyu binti alikuwa anasalia yeye mwenyewe? Ngewezu ni ngewazi vina mono. Ili adithi ilio gumu kabisa. Keta nituma na undo. Wedi we finally. Laiti tukalijua vile kulifanyika pale mwishoni. Umu ndo muko ezio udhiba. Uyu manamuke yeye alienda wapi. Nundo yonekano ezio tutainya na atukethe. Kwa maana pengine alifagia ile familia yote. No zini uweweva ula uende. Na hiyo ndio ile roho inayotembea siku hizi. Na no mwakati ukwate mateka izietwa ni ya Yesu Kristo. Na ni lazima tuikamate kwa jina la Yesu Kristo. Nundu vea ando yolo ande mone ya wane zeimo. Kwa maana kuna watu wanaonewa sana na shetani. Bebu kezia. Nisikilize. How do we identify this spirit or this mark? Tutaitambuaje hii roho. Ama alama. Bebu kezia neza. Sikilize vizuri. Ona kama ulone zitwa yako. Ata afadhali usahau na jina lako. Hindi ubo uwebu kezia umane ulikendaka mene yako. Lakini ijili usikilize vizuri. Uipate vizuri ingie katika mishipa yako. Kindu chambe. Jambo la kwanza. Kila manao banola wekitu.
kinachokuwezesha kutambua alama iliyowekwa ndani yako ni mkusanyo ola wewe andene wako, ni mfurutano unaohisi ndani yako. Na kwenda kiuki huko leo, lakini akango tabia, wacha nikueleze ndio upate vizuri. Ando makona bila ando makona mona chao ndene wako, watu wanapokuona wanaona nini ndani yako? Edawe kamwele tu, kama wewe ni msichana, ando makona mona kama malaya, watu wakikuona wanaona malaya. Ugedhi onandwala, unapata hata wale watu makuandimaya wanao kupenda mautwae wakuowe. Ona mendelezo nila midhugu ina question ma, mienendo yao ni ile mpaya ilio na maswali. Anyuma bangi ni mama tinde yao kweta, eti wafuta banki ndio wanakuposa. Imama kweba asi maazi ya meendao kutwa, eti ndio wanakuposa. Mwanake kijana asuma akona kanala makona wale wasichana, wale wasichana wanaokuona na kukonyezea macho monomo nazima angale yenge, ni wa ile pande ingine ama ni wa hii ingine? Me ubano me dhama yona ndene wagu, inamaanisha kuna alama wanayona ndani yako. Mwiyo ngelewa amunielewi nyinyi? Andwa inge mono alama atangiwe me zukulu, wale waliokoka wakiwa shuleni wengi wao, mejiwe mapasta me kuzukulu onamatezi upasta echa, waliitwa pasta wakiwa pale shuleni kwa siyu. Ukeza ya kanaina akeni pasta, wachaneni na huyo ni pasta. Ona zindo inge nenda hako edu kezia, hata vitu zingine apendi kusikiliza. Me kendo kila menende ni wago, kuna kitu kinaonekana na watu ndani yako. Meno wano me kuona, kuna alama wanaona ndani yako. Lakini mwanaza, lakini ndugu, ena niwe wadheni uwe nubande oyonge, iwapo ni vile umesumbuliwa na wasichana wapande ile ingine. No uwe wadheni uwe nengali yenge, kama we dada umesumbuliwa na vijana wapande ile ingine sana, nendao kuya beno wano wendene wabuwa, na kuambia ya kwamba kuna alama inayonekana ndani yako. Mwaitu weba andu makuona makuona omoi mama ukoba na nowe nombo ya wezi, wakikuonekana wakikuona tu wanaona mchawi, na we ni maombi tu najua bedena, inamaanisha kuna shida. Kwa sababu kwa nini wanaona mchawi? Wekiwe kuna alama iliyo ndani yako inayoonekana mchawi. Ela mezu ya ele kuma, hiyo alama lazima itoke, watu waache kuona mchawi. Tuweke alama nyingine, ndo alama nduma wama na yuma wanenge, kwa sababu alama lazima itolewe, kuweke alama nyingine, kuweke alama nyingine tune, kuweke alama nyingine ya mbinguni. Amen. Mama Yesu enda ukolia ama newe make atest yake ndoke ngo. Wakati mmoja Yesu akauliza wanafunzi wake, kwa sababu ili aweze kuona ile alama watu wanaona ndani yake, akolia mo ando meona ando membeta wo, watu wananiita nani? He was doing some testing, alikuwa anataka kufafanyia mtihani kidogo. Mamu yae wakasema meazia ni Elia unayukia, wengine wanasema we ni Elija. Edu kezia akasikiliza, angi meazia ni mwadhani, wengine wanasema ni nabii fulani mkuu. Neni mweja ninyo, basi nanyi mnasema mimi ni nani? Petelo onato kiledia kuoko umetokea amuenue mwana wa Petro, haraka akasema we ni mwana wa Mungu, nue mwana wa Ngai amuya mwena ndaka meina utabia. Akamwambia roho mwili na damu hazijakufahamisha hayo. Yesu endao mini hata, Yesu alitaka kumaanisha endao mini hati alitaka mawonie na wezi, alitaka kumaanisha kwamba kuna alama uliona ndani yako na unaijua dunia. Kuna alama ilionekana na dunia, na hicho kitu ni Yesu Kristo maasia, huyo ni mwadhani udhayuki, na ndio sababu walikuwa wanamuita nabii. Ndio kesia, nisikilize vizuri, mwetuwe ba waungama Yesu ni endao na alama ya Ngai. Msichana ulio hapo kisimama ndani ya Yesu, kama una alama yake Mungu, baiki ndio kitu wa rep. Hakuna kitu kinaitwa rep. Ndio kwa tu au sembe vyo magugu une. Hakuna kitu kinaitwa rep, ingizwa katika bush.
Nondo meona Yesu ndene waku Yesu munene. Kwa sababu ndani yako anaona alama ya Yesu, alama ya Yesu aliyo. Alama inayozungumza. Alama inayoongea. Kuna alama inayoongea. Leo pano unena. Na alamezu. Na ubanosu. Nimanyene nezati. Wanaiona. Jia mwetu ozembe duwa makukune. Wanaona isi alama ya msichana kuingizwa kwa bush. Anakema boda boda. Vijana wa boda boda pale. Alama utweka. Wanaosemekana. Tweletu. Wakiona msichana. Tweki wa mabuwe ya tuizio kama school. Wamepewa mimba mpaka wezi wakarudi mashuleni. Licha umekuona. Ni nini wanaona ndani yako? Pao wanomekuona. Kinaonekana kuna alama wanaona. Wanawako. Alama ya kikwao. Wanawako. Alama ya kikwao. Ndukezia. Nisikilize vizuri. No mpaka wiki obano. Ni lazima utiwe alama. Wako wewe wako. Alama ya kiungu ambako ndi wewe ni wa huku. No mpaka wiki obano. Wewe wako. Alama ya mahali wewe ni wa huko. No ndamije mtoi wako wiki obano wako la wewe wako. Ni lazima utiwe alama ya kule wewe ni wa huko. Hallelujah. Hallelujah. Undo neano. Onela na imwanake. Vile nilivyo hata wakati nilikuwa kijana. Jabo yasikala kana gelevete. Sijawahi omba kiberiti ama sigara. Kwanza naitwe pastor one school. Niliitwa mchungaji bado nikiwa shuleni. Ne school. Nikiwa shuleni. Makazi auzie pastor. Wanasema huyo ni pastor. Ekana ina ndoto izumbinge. Wacheni na haya maneno mengi hapa kuna pastor. Na naliga wando kuibindia. Nikiingia mahali wananyamaza. Nondo beo bano mekuona. Kwa sababu kuna alama wanaona. We mwana azamu etu azano makuona mwana agengendile. We ndugu ndada watu wakikuona wanaona kaidi ama wanaona gaidi ama wanaona nini? Mwana achau. Wanaona nini? Iki wabana ula wewe wako. Chiwa alama ya mahali wewe ni wahuko. Esietu ania Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nacho Biblia kwa zi alanga iwe etie. Biblia inasema bale Mungu alioita. Ni wamani uvie. Aliwatenga, amiliwateua. Ala. Ndai wametie ni wamani uvie. Wale Mungu aliowaita aliwateua. In other words ni wameki ya alama. Kwa njia nyingine aliwatia alama. Na alama inaonekana ni maimo. Na hii alama ndio inaonekana pia na mashetani. Okay, they are meze ticha kuku. Unapata wanatambua ya kwamba si ya na hiyo. Hizo ni wrong number. Wanasema hii ni wrong number si yetu. Hallelujah. Hallelujah. Mondo mukosi amina mosi. Huyu mwanamke kamaliza jamii nzima. Na nene uata imono. Na nina urumia hii jamii sana. Nondo andao ndeba hii mundo waona alama mark. Kwa maana hao watu hakuna yeyote aliyetambua ile alama ya kifo iliyokuwa ndani ya huyu mwanamke. Bibi kesia zi yala mweba. Sikilizeni wazazi tulio hapa. Siana zia kukwata ni anaye kanisa. Watoto wako waunganishe na kanisa. Siana zia ku. Watoto wako. Kukwata ni akidhembe. Waunganishe na madhabahu. Sikiwe ubano. Watiwe alama. Maikae omene. Ili wasije wakatokomea ukiwa unawatazama. Maikae omene. Wasije wakatokomea bado unawatazama. Siana isi aie. Watoto washatokomea. Asia imaziene na medho. Watoto wazazi bado wanawatizama kwa macho yao. Hallelujah. Hallelujah. Ni alama gani ambayo wewe unayo? Nwe na ubano mowe. Nataka tuangalia katika kitabu cha Chronicles, First Chronicles. Ibukune ya mabinda wambe. Chapter number 4. Mabinda wambe kilungu chakana. Mabinda wambe kilungu chakana. Nesikilize. Biku kisi nesa. Hii ni story ambayo tunayelewa. Hii ni ngewa tumisi nesa muno. Ni story ya Jabesh. Ngewa ya mundu heta wa Jabesu. Uyu Jabesh. Jabesu. Alizaliwa wakati mbaya muno. Asiye iwe binda jita isi yo muno. Manake
baba yake aliaga dunia nondo ithe wake ayanetwa na alipozaliwa mara hiyo tu na ila wasiwe bindani ziu mama akamuita njina inya amuita isitwa jina ambalo inamaanisha uchungu isitwa ndio maanisha mawo Yabesh Yabesu na alipokuwa mtu mzima akamwambia mimi nilikuita jina hili na ila Yabesu weani atabweni nyawake ewanye na kuitia isitwa ji kwa sababu wakati nilikuwa mja mzito nondo ibindazila na imuito ibu yaku nilipita mapito mangumu sana hata baba yenu baba yako akaanga dunia nesele madena maito mono alona matumie the wenu esa umotia na lilipo kuzaa nikakuita hilo njina tu na ila na musie yenyene na usie yenethia nikuito isieta juu hili niwe ninakumbuka machungu nilio yapitia nikananga nilikana madena la noni ya ila na imuito ebu yaku ole wako Jabeshi ulizaliwa wakati mbaya na wakati mungumo muno ole wako Yabesu wa wasi ya ikie binda kwa hithi na mwingine binda za ilumu muno shukuru Mungu Jabeshi alielewa kuna alama iliyowekwa ndani yake alama ya kuangamia tungia ngaimu vya nondo Yabesu ni wamamie kana aina alama itainzio alama ya kisa kwa wacha niseme haya maneno kidogo ekaina nene toio kwa kubi identification ya alama ambayo umewekwa either ni nzuri ama ni ya Mungu ama ni ya kuzimu obano nini obano ula wa wona nasia kana kila chona nasia obano ula wikida ni wa satani kana ni wanga ini wewo nesikilize vitu kisi ya nesa zile ndoto zako ambazo uwa unapata ila ndoto wewe uota hata mundu zinakuambia una alama fulani ni utabasi kana we na alama na that is an indicator kiuni chona nia ya kwamba kuna alama iliyowekwa ndani yako kana we na alama yake iwe ndani waku jambo la pili ndo wake alizungumzia hapo awali ndo wake ile na yeye unenia wale watu wanaokuona wanaona nini ni mfuto wa aina gani ulio nao wewe we ukusia sia ando mamo themba wiva mfuto ulio nao ukusana sia na ando mamo themba wiva nikina nani rafiki zako sana nao ala wewe awe katika wale unaoambia mambo siri nimeva ala umatawazi yetu maondo tola twa kumbene mambo ya siri ndani na walo matabasi yetu maondo tola twa kutamu mwene sia mambo ya siri ndani na wasio tabasi ya siendo hizo sia kuwewe asitesia utabangu ya ndo u kama wameokoka ni sawa edhiwa na tangie ni sawa sawa lakini kama wako upande huu mwingine endi yadhani mamu kilo yongi wa wiyo ujue kuna alama ya shetani ndani yako uma nendini wakube upano wone kawa satani mwene na inaweza kuwa haujui na no kithi wa watesi na haujielewi na ndwe manane sa lakini kuna alama ndani yako indive upano wa satani that is why majority of your friends na hicho kitu mi ananya magu ya la inge ni wale watu ambao hajawakoka na ndo alama teatangie hao ndio unaambia siri za moyo wako asine mota basi simbithi siyaku na mipango yaku unawambia nisaidieni ndugu zangu ndandethe siye ndo makwa hao ambao unashare nao very sensitive issues asine mota basi simbithi ila siyaku ite siyaku milangwa hiyo ni wazi kabisa kiuni alama ya kuingia kiuni chona ni akana wawe na alama wao ya uimoni na uenda haujui wewe na no kithi wa watesi lakini unasikia hao ndio ndugu zako sana lakini wewe asume sawa wewe na mo brother zako sana asuno mwana salama kwa sawa unasikia tu mnaingiana asu wewe amwili kone sawa wewe na mo kuna alama ule alama wewe nayo haleluya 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 nimepeana identification mara mbili nane ngane sio nani ile amen amen ya mwisho ya tatu nondo na chona ni cha tatu ni nini hii ambayo ndani yako huwa unasikia ukifanya moyo wako unatosheke yani unatosheka ni chocha ukiu kilazia weko gewe ngoya kwizi yani wanesa Hallelujah. Hallelujah.
Sasa jiangalia uko wapi? Kwa sisi hapa lawe the wa ungamile. Maana leo ni lazima alama tuzingoe, tuweke alama nzuri ya Mungu. No, tukua alama ila ndoku tukeke alama ila nzio siangai. Hallelujah. Amen. Nataka niongeze ingine ya nne. Na nienda ongela chona niachakana. Yale mambo ambayo unayaona kila mara. Maondwala makuki yao kile binda. Yanatokea ndani ya maisha yako kila mara. Maondwala mekalama ikuki ya kanama yume la maisha ni makuwa kile binda. Yanaonyesha alama fulani. Yona nasiaka na uenobano fulani. Na hiyo alama ni lazima yangaliwe. No pano usu no usiwe nesa. Kama ni alama ya Mungu. Kanano bano wa ngai. Ama ni alama ya shetani. Kanano bano wa satani. Yakangu welezi ya kithio mo kuelewa. Wacha ni kueleze kwa lugha ambayo inakuelea vizuri. Weza we mundu wa madhena. Kila wakati unapata shida. Kila wakati. Na ndwe ziki ndukita wotani. Ujui furaha, utambui furaha. Maisha ni maku ndwe ziki ndukita utani. Katika maisha yako hujawahi pata furaha. Kila wa mwaku ikandene wa mwaku. Unachopanga kufanya katika maisha yako. Lupa ule ya. Hakuna kufaulu. Ona wanganganata. Hata ukipambada na mna gani. No ndo mwana mundu wenda haka banda. Ni sawa na mtu anayeenda anapanda. Na aminao banda. Baada ya kupanda. Ayeme anaiko na wea mwinge. Anapalilia vizuri anafanya hedi, kazi hindi. Hedi vina ya angeda. Lakini wakati wa mavuno. Mundu ungea yuka iketha na yenu changetha mwisi. Mtu mwingine anakuja anavuna anapeleka mavuno kwake. In other words, wewe watu ikie mono wa mana. Kwa nchia nyingine wewe ni mtu wa kuchoka bure. Edhae muzala wako yumbani. Mshahara wako unatukushanya vizuri. Uwangine ni dhiku ya gondona. Umepanga vizuri naenda kufanya jambo hili. Hili vinalavika. Lakini wakati ukiwadia. Ula muzala wako nduma naki lake. Mshahara wako unaingiliwa na mambo mengine unatoweka. Nienda kwa ajabau, peno obano fulani. Nataka kusema hapo kuna alama fulani. Nanazi ya obano. Nikasema ya kwamba alama. Niweki ya wae satani, utesi. Inatiwa na shetani bila we kutambua. Utesi kabisa. Unatiwa na shetani kabla we bila we kutambua. Na nomu baka umane. Na nishalti ukaweze kutambua. Nienda kuna ngelekani. Nikupatie mfano. Ebukune ya Luka. Ilunguchia kumi na itato. Luka 13. Pengewa ya mundu mukomwe. Kuna hadithi inapatiana mke mmoja. Biblia yasema she had a spirit of infirmity. Alikuwa na roho ya udhaifu for 18 years. Kwa miaka 18. Mwaito huyo na ai kanisani. Huyu mama alikuwa kanisani. Hey, kanisani ni mwetuaza. Aliishi kanisani yeye ni dada. For 18 years. Lakini kwa miaka 18. Hakuona kitu kinaitwa amani. Dai saona kitu kita wa muo. She had an infirmity. Aina beba wa wonzu. Spirit of infirmity. Beba wa wonzu. Na ikamusumbua sana. Beba wa mudhena siya muno. Na maandika anasema na Yesu Kristo alipokuja. Na ila Yesu wakie. Haka mkuta katika hali hiyo. Evia aile ondo wa ile miyake kumi na nana medelu. Haka na hali yake. Nane na nyana dhena wake. Uyu mama akawa mzima. Na mama uyu wonsu wake wadhela na atwe kama ondo museo. Lakini watu wa kanisa. Indi andumai kanisa. Hawaku furahia njambo hilo. Mae mautani vya nondosu. Hawaku furahia. Mae mautani vya nondosu. Kwa nini? Ni chao cha tumie matatana. Kwa sababu alikuwa amewekwa alama. Nondo aimwekea alama. Ya kuendelea kuangaika maishani yake yote. Ya utuwa adhina maishani. Kuangaika maishani yake yote. Kutuwa adhina maishani. Mwanazamu yetu asa. Dugu na dada. Ila mwanaza Jabeshi wa mamie zito yake imini ya mawo na madhena. Wakati Jabeshi walitambua ya kwamba jina lake linawakilisha shida na pea tabu. Alama wekiwe zatani akadhena ayulua ndeno. Katambua ya kwamba kuna alama alitiwa na shatani kutasekea hapa duniani. Kamwano teithe. Ya uyu mtoto mchane asiye na baba. Ni wazie tani. Alichukua hatua. Azia onaedha na ni wakwe. Kasema hata kama babangu mzazi aliaga. Omondeo. Siku ya leo.
alama ila nekiwe ya kwa nangika na kwa alama ilotiwa ndani yangu ya kuharibika na kupotea ndia anene sitapotea bado nikiwa macho umo ndio ni nguo zetani siku ya leo nitachukua hatua na ee inya wake onake onaedwa netue ya feso kambia mamake mzazi hata kama niliitwa ya mesu mama woma theiki levinda mtu wa shida na thiki na machungu umo ndio ninatia dhena siku ya leo ninaacha shida Nondo ke tijo kianda chakwa Mana hii siyo semu yangu Ama na alamela wekiwe ekiwe ni satani Katambuwe ya kwamba alama aliotiwa ilitiwa na shetani Ekiwe alama ya uleo kwata mungu thayu ni wake uwe Alipata alama ambayo siya kumletea amani Asya this is not my portion Kasema hii si semu yangu And I will take a step now Na nitachukua hatua Ni lazima alama hii ondoke. No lazima ubanoyo ibetange ndini wakwa. Inua kindole chako hivi. Kilia cha chaku. Sema alama iliyowekwa na shetani ndani yangu. Alama iliyowekwa na shetani ndani yangu. Leo hii naitoa kwa jina la Yesu. Leo hii naitoa kwa jina la Yesu. Mimi sio sehemu yake. Mimi sio sehemu yake. Katika jina la Katika Yesu. Jina la Yesu. Alama ya machungu. Alama ya machungu. Alama ya machozi. Alama ya machozi. Alama mbaya ya shetani. Alama mbaya ya shetani. Ya kilio. Ya kilio. Ondoka ndani yangu. Ondoka ndani yangu. Katika jina la Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Hallelujah. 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 Mungu anaweza. Gai ni utonya. Mungu anaweza. Gai ni utonya. Alama zile ambazo zimewekwa ni lazima kwanza utambue. Ubanola weki wendine wa kunongino kaume. Lazima kwanza utambue nongi na ukaumana na utakapo tambua na ila wa manoba nosu uelewe hii ni sehemu niliyowekwa no yele wakana kini kindu cheki wendini wakwa wekwa ni alama zeki iwe na ubikatae no ile wa manosu uwezi ukafunguliwa mbisa udhabuota lete wa nosu no ukaubetanga because iyo inakuwa sehemu yako nundu kiukithi ya wadiki anda chaku iyo inakuwa sehemu yako Kiukithi ya wakiki anda chaku Bibu kesia Nisikilize Pea ando satani wa meki ya ubanu Kuna watu aliotiwa alama Na niendome kiki neza Sikiliza vizuri Ha meki ya ubanu meka la yulua ndeno Akawatia alama waishi katika ulimwengu huu Makwa na angandesti nisia Ili wakaweze kuharibu hatima za watu Makwa na angandesti nisia Kuharibu hatima za watu Na ndwazu Na watu Nituma andika ama weani Tuna wajiri kazini mwetu Na tukona atadhukumi Na tunaona kama oni wafanyi kazi Ini madhuku magundu kweli Lakini wanafanya pande mbili Mo Wanafanya Ni destiny destroyers Wow kazi yao ni kumaliza hatima za watu Nima kwa nanga Waoni kuharibu hatima za watu Mudhembosu maandikwa biashara ne Watu waina ile wakiajiriwa katika biashara Matia biashara lozu wabungwa Wanafuatilia ile biashara mpaka imefungwa kabisa Kula njo mundu makulio Uliza watu maswali tu Erawe na biashara Wale tulio na biashara Na nuku enda kuandika mundu Na tunataka kuajiri watu Mkula nje makulio Tujaribu kuuliza uliza maswali Naweza kuwe aikuya na ewe ya nefulani Chisikia na kuambia nilikuwa katika hii kazi Na nefadheli Iyo kazi ikaisha kabisa Mandava uni waele kukitaka uo kana eka na amondo Ujue ya kwamba lazima upigane vita ama uachane na uye mtu Uyande kamondo musine Unajiri mtu pale boma Na mba wende na kutuwa na mugo Ndeni wela nomba yako Na badala kupata amani katika nyumba yako Uyede ya muziozu Lugeza hao vya liyane ya mwani Unapata ile boma haina amani ni kama jianamu Weno utawandikie maid wakusiezi ya mwana na kuhua Ni kama uliajiri maid wakuangalia mtoto Lakini ole uwa uwa Lakini chakula Wadhiyo vikebu usioka ukatui gaveva Ikiingia ndani ya tumbo ya ule mtoto inageuka inakuwa roho chafu. Ukiadhi ni wao mwaemaniwe. Unapata nomba. Unapata ni vile mmekosana na mzee wako pale nyumbani.
Ogedhi abaye ngotele elo mamuti. Hakuna pesa pale nyumbani. No mwa typhoid. Mkipata typhoid, mwi wa korera. Mnapata na korela? Eh? No mwa magela kembo. Kitoka ile iliyo na mbogo, gagela kembusia. Mnaenda walio na awa nyama wengine. Asiye yala tuwebata zizye imo no andwala teandika mezi matoeziana. Wazazi tuchunguze vizuri wale tunajiri pale katika nyumba zetu watulele watoto. Maika kwe maimu wange. Wasikulele mashetani katika nyumba yako. Mumino kilomeza wakuita. Na mwisho wa wakunyonge. Moyula mudhuku muno wa mukamba awa kwezila leune. Yule mchawi mkali sana wa mukamba anaroga kupitia kwa chakula. Ugeze umezia muwi wa nomba. Usijiwe na mpishi wa nyumba. Aende na umono wa inyonde. Aendele kwa roga wote upate hiyo boma haikaliki. Wewe wana kila mkombania kika umbaneka. Ata chochote mtakacho jaribu kukusanya akikusanyiki. Haleluya. Amen. Ni lazima tujue alama. No mbakatu kama na uvano. He mondolo nja kwa kunomba. Kuna mtu utafukuza nyumbani kwako. Muka mezi ya mwe mwinge mwono. Kuonekane amani hujawaitambua. Nondo ya na alama fulani ya uimo. Kwa maana ya na alama ya kishetani ya kuzimu. Medugezia. Sikilize. Uwe ndayo madhane uyo. Kitaka kutambua ni kweli. We mwanake uweta wa loto. Na kijana aliyeitwa loto. Ithe wake. Babake. Asiani uwe na Abraham. Alikuwa ndugu yake Abraham. Na maema umae wo aeta wa Tera. Na baba babu yao aliitwa Tera. Ai mudhaithi wa ndatasi aitune na mwei na sua. Ye alikuwa mwabudu sanamu. Ine dhukezia. Lakini sikilize. Abalamu ekalanilie na loto miaka mingi. Ibrahim kaishi na lutu miaka mingi. Nundo ona ea kana kamwe tuenya, kana kamwana inya. Kwa sababu alifikiri ya kwamba anamlea mtoto wa ndugu yake. Ndi esio kwethi ya nerongu namba. Lakini katambua baadaye nerongu namba. When it was too late. Wakati ilikuwa amechelewa kabisa. Kwa taja. Shukunja kidole. Abalamu akosa mwana. Abraham kakosa mwana. Wethi andasia. Akawa tasa. Nundo wa loto. Kwa sababu ya lutu. Ngaia mwea dhama. Mungu kamwambia Hama. Umambia dhaku. Toka katika nyumba. Nundo idhembe oisye ba. Nidhembe utaitona. Kwa sababu madhabau ya lio katika hii nchi ya baba yako wa wewezi. Na mko na hatima kubwa. Hindi kula waendi ya adhi na loto wake. Lakini shida yake alipoenda kaandamana na loto wake. Itu yake laendea na ukwatwa. Bingu yake kazidi kuwa imefungwa. Ezio binduka. Alitambua mbaadae. Ezio tedwe ingaia binduka. Kasaidiwa na Mungu akiwa amezeeka. Na nienda kwa azia tedwe ingaio mondi o binduke. Na naomba Mungu akusaidia siku ya leo nikosa ukaweze. Mondi o binduke. Usaidiwa na Mungu ukaweze kuamka. Ingaio mondi o binduke. Mungu akusaidia ukaweze kuamka. Tedwe ingaio binduke. Mungu akusaidia ukaweze kuamka. Nikana one alama fulani. Ili ukaweze kuona alama fulani. Ila zie kukonde. Ambazo ziko hapa duniani.